Karibu kwenye uchambuzi wa kina wa kitabu cha The Diary of a CEO. Sasa The Diary of a CEO ni kitabu cha kisasa kilichoandikwa na Stephen Bartlett, ambaye ni mjasiriamali maarufu wa Uingereza, mwanzilishi wa kampuni ya Social Chain na mwenyeji wa podcast maarufu inayoitwa The Diary of a CEO. Kitabu hiki kimechapishwa mwaka 2023 na kimekuwa best seller zaidi duniani. Kwa hiyo ni kitabu cha juzi na unaweza kuona namna gani kilivyokuwa na mapokeo makubwa sana duniani licha ya kwamba kina miaka michache sana. Sasa kwanza, huyu Stephen Bartlett ni nani? Huyu ni kijana aliacha chuo kikuu akiwa na umri wa miaka 22 na kuanzisha biashara. Ndani ya miaka mitano alitengeneza kampuni yenye thamani ya mamilioni ya dola. Alifanya historia kama mshiriki mdogo zaidi akiwa na umri wa miaka 28 kwenye program ya televisheni inaitwa Dragon Den. Hii ilikuwa ni ya BBC. Sasa tofauti na vitabu vingine vya biashara, kitabu hiki ni tofauti kidogo kwa sababu moja, kinajikita kwenye uzoefu binafsi, ambapo Steven anasimulia safari yake kutoka umaskini hadi mafanikio. Pili, kinajumuisha sayansi. Unajua kila funzo linasaidiwa na utafiti wa kisayansi au linaendana na evidences za kisayansi. Tatu, ni cha kweli. Mwandishi anazungumzia kuhusu failures zake, ups and downs na changamoto alizozipitia yeye kama yeye. 4, hii kitabu kiko very practical, ni cha vitendo. Kila sura ina hatua za vitendo unaweza kuzifuatia wewe, unaweza kusaidia. Sasa kitabu hiki kina sheria 33 ambazo Steven amejifunza kutoka kwenye uzoefu wake na mahojiano na viongozi wengine zaidi ya 300. Sehemu ya kwanza, sheria za msingi za mafanikio. Sheria ya kwanza inasema kwamba wazo dogo la uongo. Kwamba wazo kwamba utaanza wakati utakapokuwa tayari ni uongo mkubwa zaidi unaozuia watu kufanikiwa. Yaani watu wengi hawaanzi kufanya mambo kwa sababu na wanafikiria kwamba wanahitaji wapate kazi nzuri kwanza ndo waanze, au wanahitaji kwanza mtaji wa kutosha ili waanze, au wanahitaji kwanza wapate ujuzi wa kutosha ndo waanze, au wanataka wakati sahihi ufike wanadhani ndipo watapata muda na uhuru. Wengine hudhania umri wao bado wa kufanya makubwa. Kiukweli kama unawaza kama hivi hautakuwa na utayari kamwe. Watu waliofanikiwa walianza kabla ya kuwa tayari. Story ya Steven ni kwamba yeye alianza biashara yake akiwa hana pesa, hana ofisi, hana ujuzi wa biashara kubwa zaidi. Alikuwa ameacha chuo kikuu. Lakini alianza tu hatua kwa hatua, alijifunza na akakua. Kwa mfano mtu anaweza akajiuliza kwamba anaweza kusema kwamba nitaanzisha blog wakati nitakapojua kuandika vizuri. Huyo mtu hatawahi kuwa tayari. Badala yake mtu akiwaza kwamba angewaza kwamba nitaanza kuandika leo, nitajifunza kadri nitakavyokuwa naendelea. Kwa unajifunza kwa kufanya. Umeona? Kuna kauli muhimu inasema kwamba done is better than perfect. Kufanya ni bora kuliko kushindwa kwa kutafuta ukamilifu. Nyingine inasema you learn by doing, not by waiting. Unajifunza kwa kutenda na sio kwa kusubiri. Hapana. Sheria pia inasema kwamba kukwepa kufa kidogo kila siku. Kwamba wakati unapofanya mambo yenye usalama zaidi kwako, yani the safe ones, ndivyo unavyoendelea kufa kidogo maishani. Kitabu kinasisitiza kwamba tunapata machaguo ya aina mbili, yenye usalama, the safe ones, na yenye hatari, the risk ones. Machaguo yenye usalama au yale yenye comfort zone kama vile machaguo yenye usalama kwa mujibu wa kitabu hiki, kuna ile kukaa kwenye kazi unayochukia, kuna ile kukaa kwenye mahusiano yasiyofaa, afu kuna ile kukaa kwenye mazingira yasiyokuongezea thamani. Hayo ni machaguo yenye usalama kwa mujibu wa kitabu hiki. Lakini machaguo yenye hatari sasa ni kama vile kujaribu kitu kipya, kuchukua hatua mbele, na kujaribu kupiga hatua, pia kukubali kushindwa. Tatizo ni nini? Kwamba wakati unapochagua usalama au stress free choice, kila wakati unapoteza fursa, ukuaji na uzoefu. Nijaribu kuemphasize, kusisitiza hapa kwamba wakati unapochagua usalama au mazingira ambayo hayakupi stress wewe, yani choice ambayo ni stress free, kila wakati jua kabisa unapoteza fursa, jua kabisa unapoteza ukuaji, unakosa pia uzoefu. Mwandishi anaeleza kwamba comfort zone ni hatari zaidi kuliko hatari yenyewe. Yani ukiwa katika comfort zone unakosa ukuaji, unakufa kidogo, unakufa kidogo hivyo, hatimaye majuto baadaye. Lakini ukichagua riski au hatari,
unakuwa, unajifunza, pia maisha yatakuja baadaye, matunda utayapata. Swali muhimu tujiulize kwamba, je, unakufa kidogo kila siku kwa kukaa salama au unaishi kwa kuchukua hatari ili upate mafanikio baadaye? Kuna scenario moja. Una kazi yenye mshahara wa shilingi 500,000 kwa mfano, lakini unaichukia kazi hiyo. Unapata nafasi ya kuanzisha biashara lakini ni hatari. Ona, huo ni mfano, hiyo ni scenario. Sasa comfort zone ni pale unapowaza kwamba nitakaa kwenye kazi hii kwa usalama, lakini mpaka miaka 5 baadaye bado utakuwa unaichukia kazi na lazima utahisi umepoteza muda, hivyo inaweza kukupelekea kujilaumu na majuto yasiyoisha. Risk zone hii ni commitment ya kuishi pale unapoazimia kwamba utajaribu biashara hii, pengine utashindwa, lakini utakuwa umejifunza, pengine utafanikiwa na kuwa huru. Hata ukishindwa hutakuwa na majuto, lazima utajitia nguvu kwamba nishindwe lakini jaribu bwana. Kanuni muhimu inasema kwamba the biggest risk in life is not taking any risks. Regret is more painful than failure. Regret is more painful than failure. Majuto ni machungu zaidi kuliko kushindwa. Sheria ya 3 inasemaje? Sheria ya 3 inasema kwamba sheria ya 3 inasema kwamba ni kanuni ya kufanya vizuri kwa mambo mabaya. Kanuni ya kufanya vizuri kwa mambo mabaya. Mafanikio sio kutokuwa na matatizo, hapana. Ni uwezo wa kushughulikia vizuri matatizo. Hiyo ndio secret ya mafanikio. Yaani kila mtu ana shida na changamoto zake. Sasa tofauti kati ya watu waliofanikiwa na wasiofanikiwa si kwamba hawana shida, ni jinsi wanavyoshughulikia shida. Kuna namna kadhaa jinsi ya kushughulikia matatizo. Moja, ni kukubali tatizo lenyewe. Usijifiche, usijaribu kuidanganya nafsi yako, hapana, fikiri, ndio nina tatizo, sasa nifanyaje? Lakini pili, tafuta njia ya suluhisho. Je, nimewahi kusikia tatizo hili hapo awali? Ni nani ameshawahi kupata tatizo kama hili na nawezaje kujifunza kutoka kwao? Umeona? 3, chukua hatua. Fanya kitu kidogo siku hadi siku. Hatua ndogo ndogo zinakupeleka mbali. Pia jifunze. Kila tatizo ni nafasi ya kujifunza. Umejifunza nini kutoka kwenye hili? Umeona? Huyu mwandishi yeye wakati biashara yake ilipokuwa inazama, alikuwa na madeni makubwa. Wafanyakazi walikuwa wanaondoka, kampuni ilikuwa inaelekea kufa. Alifanya nini? Alichokifanya, alikubali hali. Alizungumza na timu yake kwa uwazi. Jamani, hali ni mbaya, umeona? Walibadilishana mikakati, umeona? Walifanya kazi kwa bidii zaidi, lakini pia walishinda. Kuna framework inaitwa 5 whys. 5 whys. Yaani why 5. Kwamba wakati una tatizo, uliza kwa nini mara 5. Uliza kwa nini mara 5. Mfano, tatizo linaweza kwamba sina wateja wa kutosha. Kwa nini? Watu hawajui bidhaa yangu. Kwa nini? Sijafikiria vizuri. Kwa nini? Sina pesa ya masoko. Kwa nini? Sikupanga vizuri mikakati. Kwa nini? Sikujua umuhimu wa masoko. Sasa suluhisho la haya, jifunze kutoka kwenye masoko. Jifunze kuhusu masoko na ujipange vizuri. Kuna kanuni muhimu sana za kujimprove na kujikita zaidi katika masoko. Kanuni muhimu kwamba ni in every problem lies an opportunity. In every problem lies an opportunity. Katika kila tatizo kuna fursa ndani yake. Your response to problems determines your results. Sheria ya 4 inasemaje? Sheria ya 4 inasema kwamba kazi ya kujiambia wewe, yani kuna ile kazi ya kujiambia inaitwa self storytelling. Self storytelling, kazi ya kujiambia wewe. Hii unajua story unaojiambia kuhusu wewe mwenyewe ndio inaoshawishi maisha yako zaidi. Kwa nini? Tunajizungumzia siku zote. Unaweza kujizungumzia kwamba kwa mfano mimi siko vizuri kwenye hili. Siwezi kufanya hili. Na familia yangu hatujawahi kufanikiwa. Mimi si wa kufanya biashara. Hizo ni self storytelling. Sasa hizi ni story tunazo jijulisha wenyewe na zinatimia. Sasa hizi stories ziko za aina mbili. Kuna story mbaya, yani limiting beliefs. Zile za kusema kwamba siwezi, haya mambo sio kwa ajili yangu, ni vigumu sana kutoboa, watu kama mimi hawafanikiwagi hivi. Hizo ni limiting beliefs au story mbaya. Lakini kuna story nzuri ambazo zinaitwa empowering beliefs.
Ni pale mtu anapojisemea kwamba ninaweza kufanya chochote, nitajaribu hadi nifanikiwe, mimi nina uwezo, niko njiani kufanikiwa. Yale mambo yote ambayo ni positive beliefs, tunaziita ni empowering beliefs. Sasa hizi stories zinafanyaje kazi? Story unayojiambia wewe inajenga imani yako, inatengeneza imani yako. Ikishatengeneza imani yako, inatengeneza matendo yako. Lakini ukisha implement matendo yako, kwa sababu imani bila matendo imekufa, si ndio? Kwa hiyo ukishajiambia story unayojiambia inajenga imani yako. Ikishajenga imani yako, inatengeneza matendo yako. Mwishowe inazaa matokeo. Kwa mfano, unaweza kuwa na story mbaya, limiting belief kwamba siko vizuri katika kuongea hadharani. Yaani kwamba siko vizuri kwenye public speaking, siwezi kuongea mbele za watu wengi, mbele ya hadhara. Ndio unaogopa. Haya, hauongei. Hivyo unakosa fursa, hupati fursa. Lakini empowering belief ni kwamba ninajifunza kuwa mzungumzaji bora. Ndio unajaribu, unaongea kidogo kidogo, una improve, unaboresha, hatimaye unafanikiwa, unapata fursa. Sasa kuna hadithi za kizamani, unakuta mtu anasema kwamba mimi ni mtoto wa maskini wa Plymouth kwa mfano, siwezi kufanya biashara. Labda mimi ni mtoto wa maskini wa fulani, siwezi au kutoka sehemu fulani, siwezi kufanya biashara kubwa. No, this is wrong. Hii ni limiting belief. Lakini empowering belief ni pale unasema kwamba nina uzoefu wa kipekee ambao utanisaidia kufikia watu wengine sehemu nyingine ambao watu hawatafika. Sasa story hizi mpya ilimsaidia mwandishi, yani belief kama hii ilimsaidia mwandishi kuanzisha kampuni ya social chain na kufanikiwa. You are not your circumstances, you are your possibilities. Change your story, change your life. Sheria ya 5 inasema kwamba kujenga dira, build your personal body. Build your personal body. Body, how can I say body? Ni body, bila shaka hii body ya kawaida. I think build your personal body ni kama kamati au jopo, naweza kusema kitu kama hicho. Uko wastani wa watu 5 unaoka nao zaidi. Sasa wachague kwa makini. Body naweza ngasema ni jopo la watu. Sasa hapa tunachukua mfano wa watu 5. Kwamba huyu Jim Rohn, kuna mtu anachukua Jim Rohn awe kusema kwamba you are the average of the 5 people you spend the most time with. Anaongeza kwamba lazima ujenge body yako binafsi, yani jopo la watu wako binafsi ambao unaweza wakafanyika msaada kwako. Sasa kuna aina za watu unaohitaji katika body, katika jopo lako, katika body yako yani. Kwamba kuna mtu anaitwa the career leader, cheerleader, cheerleader. Huyu tusema kwamba mshabiki, yani mtu anayekushabikia hivi na vile. Sasa huyu mtu yeye anakuamini wakati wewe mwenyewe hujiamini. Yani mtu anakukubali sana wewe mwenyewe. Sasa huyu mtu mbona anakubali sana, kwamba ananisifia sana mimi. Mbona unashangaa, mbona mimi siko hivi, siendelee na hizi sifa zake anazonipa. Sasa huyu mtu anakuwa anakuhamasisha. Wanaweza kuwa ni marafiki, wanaweza kuwa ni familia na kadhalika. Lakini aina ya pili ya watu, kuna watu wanaitwa the challengers. Hawa ni watu wapinzani, wanakuwa na kupinga, wanakuchallenge hawa. Sasa hawa wanakupinga mawazo yako, lakini wanakufanya ufikirie zaidi. Wanakusaidia kuona mambo tofauti. Mtu wa 3 kwenye bodi yako ni anaitwa the mentor. Huyu ni mwalimu. Huyu yeye amepitia njia unayoelekea wewe, ana uzoefu, kwa anakupa ushauri. Mtu wa 4 ni the student au mwanafunzi. Huyu anajifunza kutoka kwako, anakufanya uwe accountable. Lakini mtu wa 5 katika hii bodi ya watu 5 ambao ni watu wako muhimu, ambao uwe nao kwenye cycle yako, ni the peer, ni mwenzako. Hawa watu wanaweza kuwa wako hatua sawa na wewe, mnakuwa pamoja, mnapeana misaada, support, mnashauriana. Umeona, anaweza kuwa ni mjasiriamali mwenzako au kiongozi mwenzako au CEO mwenzako na kadhalika. Hawa ni watu 5 ambao unatakiwa uwe nao kwenye cycle yako au kwenye bodi yako. Epuka watu wabaya, maana watakurudisha nyuma, hawafai kuwepo kwenye bodi yako kabisa. Sasa namna gani unavyoweza kuijenga bodi yako? Hatua ya kwanza, andika watu 5 unaokaa nao zaidi. Lakini jiulize kwamba je, watu hawa wanisukuma mbele au nyuma? Hatua ya pili, tambua nafasi kwa kuangalia kila kategori ya wale watu
ambao nimewashabainisha hapo kwamba ninamhitaji cheerleader ni naye, na ninahitaji challenger ni naye. Lazima uwe na challenger, mtu anayekuchallenge lazima awepo, lazima uwe naye. Ninahitaji mentor ni naye. Hatua tatu, tafuta watu wazuri. Jichangamane na watu, jiunge na vikundi vya watu wenye malengo sawa na yako, shiriki matukio ya mbalimbali, tafuta mentors online au physically, kuwa na uhusiano na watu wanaokufaa hivyo. Hatua 4, ondoa au punguza muda na watu wabaya. Hii ni vigumu lakini ni muhimu. Weka mipaka kwa watu wasiokufaa. Kuna kauli inasema kwamba show me your friends and I shall show you your future. Show me your friends and I shall show you your future. Sasa hii kanuni inabainisha impact ya watu wanaokuzunguka sana kwenye saiko yako. Kuna sheria ya 6 inasema kuingia gizani, entering the dark room. Sasa mafanikio ya kweli yanakuja wakati unakubali kuingia kwenye chumba cha giza, mahali ambapo hujui utakwenda wapi, lakini unaenda tu. Chumba cha giza ni nini? Chumba cha giza ni ishara ya kutojulikana, uncertainty au hofu, hatari au mambo mapya. Wengi wa watu wanaogopa kuingia chumba cha giza, wanabaki mahali pa usalama au yani comfort zone. Lakini mafanikio makubwa yote yako ndani ya chumba cha giza. Sasa tofauti kati ya watu wa kawaida ambao wanaona chumba cha giza, wanaogopa, wanabaki nje, wanabaki mahali penye comfort zone, maisha yao yanabaki vile vile. Watu waliofanikiwa wanaona chumba cha giza, wanaingia pia, wanaogopa pia, lakini wanaingia. Wakishaingia wanagundua vitu vipya, kisha wanafanyaje? Wana grow up. Vitu vinavyohitaji kuingia chumba cha giza maana yake ni kuanzisha biashara. Hujui kama itafanikiwa, hicho ni chumba cha giza. Haya, kuna kubadilisha kazi. Hujui kama kazi mpya itakuwa bora au la, hicho ni chumba cha giza. 3, kuna kuanzisha mahusiano. Hujui kama huyo mtu ni mtu mzuri atakufaa, hicho ni chumba cha giza. 4, kuna kusoma ujuzi mpya. Hujui kama utafanikiwa au utakusaidia, hicho ni chumba cha giza. Umeona? Chumba cha giza maana yake ni uncertainty ya kile kitu ambacho haujui matokeo yake yatakuwa nini, lakini wewe unachukua procedure ya kuingia. Hiyo ni chumba cha giza. Sasa jinsi ya kuingia chumba cha giza. Cha kwanza, kubali hofu. Ni kawaida kuogopa. Hata watu waliofanikiwa wanaogopa, lakini hofu haikuwazuia. Pili, chukua hatua ndogo. Usijaribu kufanya kila kitu mara moja. Anza na hatua ndogo, hatua kwa hatua. 3, jifunze kadri unavyoendelea. Haitabidi ufahamu kila kitu kwanza. Utajifunza barabarani. Wewe nenda. 4, kuwa na subira. Matokeo hayaji haraka. Endelea hata ukishindwa. Wakati huyo mwandishi Steven alianzisha social chain, hakujua chochote kuhusu kampuni, hakujua jinsi ya kusimamia watu, hakujua jinsi ya kupata wateja wakubwa, lakini aliingia chumba cha giza, alijifunza, kafanikiwa. Magic happens outside your comfort zone. Yani miujiza inatokea nje ya comfort zone. Usibaki kwenye comfort zone. Chukua hatua au chukua procedure ya kutoka nje ya comfort zone. Ingia kwenye chumba cha giza, utakutana na mambo mapya utakayokushangaza. The best thing in life are on the other side of fear. Jambo muhimu sana. The best things in life are on the other sides of fear. Sehemu ya pili ya kitabu chetu ni sheria za biashara na kazi. Sheria za biashara na kazi. Sheria ya 7 inasema kwamba umuhimu wa pull motivation kuliko push motivation. Kuna concept inasema kwamba kuna pull motivation pamoja na push motivation. Push motivation. Motisha inayosukuma inayokusukuma kutoka nyuma, yani push, haishi. Lakini unahitaji kitu kinachokuvuta mbele, pull. Kuna force inayokusukuma kutoka nyuma, lakini kuna force inayokuvuta mbele, pull. Utofauti ni nini? Push motivation yenyewe ni pale mtu anahisi kwamba sitaki kuwa maskini, sitaki kuonekana mnyonge, sitaki kushindwa. Hii ni push motivation. Tatizo ni nini? Hii huwa ni motisha ya muda mfupi tu. Kwa unapozoea unaanza kulegea na kuipotezea. Lakini pull motivation, unakimbilia kitu. Mtu anaanza kuwaza, nataka kujenga kitu kikubwa, nataka kubadilisha maisha ya watu, nataka kufanya kuwa na maendeleo makubwa, nataka kufanya hiki. Faida yake ni kwamba hii ni motisha endelevu. Yaani inakuwa inakusukuma moyoni, inakuvuta mbele hata wakati wa shida.
Kwa mfano nikupe scenario ya kupunguza uzito. Kwa mfano mtu anahitaji kupunguza uzito, push motivation inaweza kusema hivi kwamba, au tunaweza kuconsider hivi kwamba mtu anasema kwamba sitaki kuonekana kibonge, unajaribu wiki ya pili ya tatu kisha unaacha. Hiyo ni push, hiyo ni mfano wa push motivation. Lakini pull motivation ni pale unaposema kwamba nataka kuwa na afya nzuri ili nicheze na watoto wangu. Hii na kuvuta kwa muda mrefu. Sasa namna gani unaweza kupata pull motivation? Moja, tafuta why yako kuu. Kwa nini unafanya hiki? Ni nini kinachokuvuta? Utakuwaje baada ya miaka 5? Pili, unda maono, vision. Fikiria jinsi maisha yatakavyokuwa. Tengeneza picha ya ndoto yako, jiangalie na jitathmini kila siku. Tatu, jenga furaha katika safari yako. Usijifunze kufurahia matokeo tu, furahia mchakato. Celebrate kila hatua ndogo unayoipata. Push motivation aliyotumia huyu mwandishi aliwahi kujisemea kwamba sitaki kuwa maskini kama nilivyokuwa. Hiyo ndio ilikuwa push motivation yake. Lakini pull motivation yake baadaye akasema kwamba nataka kujenga kitu kinachobadili maisha ya vijana. Mabadiliko haya ya motisha ndio yaliyomsaidia kuendelea hata wakati wa shida. Don't run away from something, run towards something. Your why must be bigger than your obstacles. Huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Karibu kwenye sehemu ya pili ya uchambuzi wa kitabu cha The Diary of a CEO. Subscribe na karibu katika sehemu itakayofuata ya uchambuzi wa kitabu cha Diary of a CEO. Asante sana. Thank you.